mbinguni. Leo kwa jina la Yesu, toka kwa moyo toka, toka kwenye maisha ya watoto wa Mungu walioingia ndani ya nyumba ya Bwana ili wapate kumwabudu. Toka kwenye maisha yao, achilia afya zao kwa damu ya Yesu Kristo, achilia afya zao, achilia miili yao, achilia roho zao, achilia nafsi zao, achilia kwa jina la Yesu. Kila wizi na uharibifu uliotenda juu ya maisha yao ni lazima urejeshe sasa, maana ni nyakati ambazo Yesu anataka kulitengeneza kanisa. Yesu, tengeneza, tengeneza nafsi zao, tengeneza roho zao, tengeneza miili yao ikakulishe Bwana, tengeneza hata na kanisa hili Bwana, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila mipango ya shetani na mifumo yote ya kuzimu inayoshirikisha Bwana wale wafinyao vita na kanisa lako mahali hapa, wazee wa mji huu Bwana wanaokaa vikao vya uharibifu, leo tunawachia kwa njia ya maombi Bwana, tukibeba silaha zote za Mungu ili kuzipinga ila zao zote, tunaangusha sasa makombora kwenye vikao vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye ngome zao, piga kwa jina Yesu. Tunaangusha, tunaangusha kwa mamlaka ya jina Yesu, kama vile ambavyo tazama Bwana Gideoni alivyoota ya kwamba mkate wa shayiri ukaanguka kwenye kambi ya washami Bwana, ndivyo na leo tunapoanguka na kuziangusha kila kambi za wachawi, waganga wa shirikina na wazee wote wa miji na wakuu wa mji Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, waachilie semina hii, waachilie mapenzi ya Bwana, waachilie watoto wa Mungu waliofika mahali hapa ili kumwabudu Jehova, katika jina la Yesu. Tunaangusha kwenye kambi za wale wazee wa miji, tunavunja, tunaagiza majeshi ya Bwana yashuke juu yao, yavunje na kuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ulimi ulioinuka kinyume nasi katika hukumu ya vikao vyao, leo tumesimama mbele za Yesu Kristo mwokozi wetu, tuna hukumu ula ulimi wote na hukumu ya kwamba ni mkosa, yote uliosabiria, yote uliopanga hayatatimia, maana imenenwa katika Isaya ya kwamba kuna silaha yoyote itakayofanyika dhidi yetu itakayofanikiwa, kila silaha zilizoinuka kinyume nasi, kinyume na kanisa, kinyume kabisa na watoto wa Mungu, hata na semina hii haitafanikiwa katika jina na damu ya Yesu Kristo. Maana Bwana anatawala semina hii, anatawala Bwana, tunakabidhi hata siku ya leo mikononi mwako, tunamweka Bwana mtumishi wako, mnenaji wako Bwana mikononi mwako, tunike kwa utukufu wako katika jina la Yesu, tunika familia yake, tunika Bwana kanisa natoka, tunika Jehova kila mmoja aliye mahali hapa, wafunike Bwana walio katika Promova TV wakitutazama, wafunike Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, achilia ulinzi, achilia ulinzi wako kila mgeni aliye mahali hapa, hata yule mwenyeji, wafunike Bwana tunapokwenda kushiriki semina na kila kilichoandaliwa kwa ajili yetu Bwana, kwa ajili yetu Yehova, tunaachilia mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, tukizipinga kazi zote za shetani na mamlaka zake katika jina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nazidi kuwapenda kila siku. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa leo kabla hatujaanza na ujumbe wa leo, naomba ujumbe wa kwanza uwe wa kumfukuza shetani karibu yetu na katikati yetu. Amen. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu, watoto wa Mungu walipokuwa wakimwabudu Mungu, watoto wa Ayubu, shetani naye alikuwa katikati yao. Unajua, tunaweza tukawa tunafikiri mtu fulani tuko pamoja, kumbe shetani yuko juu yake na ndani yake. Au shetani anaweza akawa karibu yetu katika mazingira yetu. Na vitu vinavyomfanya shetani aweze kukaribia katikati ya watakatifu, ya watu wa Mungu, uhalali alionao katika eneo. Leo nataka, kabla tujaendelea mbele kidogo, kwanza tumfukuze shetani eneo hili. Hebu sema tumfukuze shetani eneo hili. Shetani eneo hili. Simama. Yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nifuatishe maneno, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Kwanza kabisa najua. Kwanza kabisa najua. Sistahili mbele zako. Sistahili mbele zako. Kwa kuwa wewe Mungu ni mtakatifu mno. Kwa kuwa wewe Mungu ni mtakatifu mno. Lakini kwa neema yako. Lakini kwa neema yako. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Sawa sawa na wingi wa rehema zako. Sawa sawa na wingi wa rehema zako. Yafute kabisa makosa yangu yote. Yafute kabisa makosa yangu yote. Biblia inasema. Biblia inasema. Mtakatifu nazidi kujitakasa. Mtakatifu nazidi kujitakasa. Niko mahali hapa nahitaji utakaso. Niko mahali hapa nahitaji utakaso. Takasa mwili wangu. Takasa mwili wangu. Takasa nafsi yangu. Takasa nafsi yangu. Takasa dhamiri yangu. Takasa dhamiri yangu. Takasa na roho yangu. Takasa na roho yangu. Niko tayari sasa. Niko tayari sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kanuni hii. Kanuni hii. Ya shetani kujihuzulisha. Ya shetani kujihuzulisha. Katikati ya watu wa Mungu. Katikati ya watu wa Mungu. Sema nimegundua hiyo siri. Nimegundua hiyo siri. Hivyo shetani. Hivyo shetani. Sikiliza neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana. Sitaki. Sitaki. Kunitumia mimi kama antena yako. Kunitumia mimi kama antena yako. Kuharibu kazi ya Mungu. Kuharibu kazi ya Mungu. Nakataa. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikiwa iko sababu yoyote. Ikiwa iko sababu yoyote. Inakukaribisha. Inakukaribisha. Ndani yangu. Ndani yangu. Nakataa. Nakataa. Biblia inasema. Biblia inasema. Mpingeni shetani. Mpingeni shetani. Naye atawakimbia. Naye atawakimbia. Leo nakupinga. Leo nakupinga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tena neno la Bwana linasema. Tena neno la Bwana linasema. Karibieni Mungu. Mwambieni Mungu. Naye atawakaribia ninyi. Naye atawakaribia ninyi. Ninakukaribisha Mungu. Ninakukaribisha Mungu. Ndani ya maisha yangu. Ndani ya maisha yangu. Na ndani yangu. Na ndani yangu. Ndipo sasa. Ndipo sasa. Ninasimama. Ninasimama. Kumpinga shetani. Kumpinga shetani. Juu ya eneo hili. Juu ya eneo hili. Ikiwa natumia. Ikiwa natumia. Uhalali. Uhalali. Wa wenyeji wa mji. Wa wenyeji wa mji. Ninawapinga. Ninawapinga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikawa natumia. Kawa natumia. Wazee wa mji. Wazee wa mji. Ninampinga. Ninampinga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Biblia inasema. Biblia inasema. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inasema. Inasema. Imetupa kumiliki. Imetupa kumiliki. Juu ya nchi. Juu ya nchi. Wewe nchi. Wewe nchi. Sikiliza neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana. Ya kwamba. Ya kwamba. Nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka. Kwa njia ya damu ya Yesu.
na kumiliki, na kutawala, na kutawala, na kutisha, na kutisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika nchi, katika nchi, na ajili ya sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ili kuondoa, ili kuondoa uhalali wowote, uhalali wowote wa wenyeji wa mji, kwa wenyeji wa mji, wenyeji wa mji, wenyeji wa mji, wazee wa mji, wazee wa mji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawafukuza, ninawafukuza katika eneo hili, katika eneo hili, maana ipo madhabahu, maana iko madhabahu ya Bwana, ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inanipa safari, inanipa safari ya kuvunja, ya kuvunja madhabahu zao, madhabahu zao, mashela yao, mashela yao. Nani natangaza leo, natangaza leo, eneo hili, eneo hili, damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninawaondoa, ninawaondoa, wao na nafasi zao, wao na nafasi zao, wao na umiliki wao, wao na umiliki wao. Biblia inasema, Biblia inasema, shetani alipofukuzwa kule mbinguni, shetani alipofukuzwa kule mbinguni, alifukuzwa yeye, alifukuzwa yeye, wala nafasi yake, wala nafasi yake haikuonekana, haikuonekana. Kwa hiyo leo, eneo hili, eneo hili, nafasi, nafasi ya wenyeji wa mji, ya wenyeji wa mji, wazee wa mji, wote, wote, kwa majina yao, kwa majina yao, na utendaji wao, na utendaji wao, waondoa, ninaondoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wao na wasimamizi wao, wao na wasimamizi wao, wao na majeshi yao, wao na majeshi yao, wao na watenda kazi wao, wao na watenda kazi wao, kwa ngazi ya juu, kwa ngazi ya juu, hata ya chini, hata ya chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaondoa, ninawaondoa. Sikiliza ardhi. Neno la Bwana. Neno la Bwana. Leo ninakukabidhi kwako. Leo ninakukabidhi kwako. Isaka sema. Isaka sema. Ya kwamba. Ya kwamba. Yeyote. Yeyote. Aliye kinyume na mimi. Aliye kinyume na mimi. Ardhi. Funua kinywa chako. Funua kinywa chako. Na umeze. Na umeze. Leo nakuapisha. Leo nakuapisha. Eneo hili. Eneo hili. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Ya kumeza uovu. Ya kumeza uovu. Ya kumeza uovu. Ya kumeza uovu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa sadaka. Kwa sadaka. Ya damu ya Yesu. Ya damu ya Yesu. Ninatangaza. Ninatangaza. Ya kwamba imekuwa. Ya kwamba imekuwa. Na hakuna atakayeweza. Hakuna atakayeweza. Kuzuia nguvu hii. Kuzuia nguvu hii. Ninaiweka hii nguvu. Ninaiweka hii nguvu. Milele. Milele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikiliza anizi. Sikiliza. Wewe una masikio. Wewe una masikio. Wewe una macho. Wewe una macho. Unaona. Unaona. Na una kinywa, una kinywa, na una mikono ya kuandika, ziandike habari hizi ya kwamba, ya kwamba eneo hili, eneo hili anatawala Mungu, anatawala Mungu, anayeishi, anayeishi, aliye hai, aliye hai, na mtume wake, na mtume wake Yesu Kristo, Yesu Kristo peke yake, peke yake. Mungu mwingine, Mungu mwingine hatakiwi, hatakiwi. Nakupa fimbo, nakupa fimbo ya kuwa kuwapiga wale wote, wale wote watakao kuwa, watakao kuwa kinyume na Mungu wetu, kinyume na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natangaza, leo natangaza, wanamiliki na kutawala, wanamiliki na kutawala wateule wa Mungu tu, wateule wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Namtukuza Bwana Yesu. Uamini kwamba hili tulilolisema na mlitasimama na hakuna atakayeweza kuliondoa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Leo nitazungumza ushuhuda unaohusu malango saba ya kuzimu. Malango saba ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa katika maombi ya alfajiri. Tulikuwa na desturi ya kwenda asubuhi
saa kumi kila siku kwa ajili ya kuomba Mungu. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa hivi. Nilipokuwa katika hali ya kuzama sana katika roho, ndipo niliona mbele yangu wanakuja malaika, na walikuwa wameshika kama blanketi zito sana, lilikuwa ni jeupe. Walivyo nikaribia, mwingine alikuwa upande huu na mwingine upande huu, walinifunika. Baada ya kunifunika, nilimuona Kristo amesimama mbele yangu. Siku hiyo alikuwa amefunikwa na utukufu mkubwa sana. Siku hiyo Yesu Kristo hakuweza kutazamika kabisa. Nilianguka kifudifudi nikamsujudia. Alikuwa anang'aa kama jua. Mara Yesu alipiga hatua akakaribia mbele yangu. Alinyosha mkono wake akanigusa katika utosi wangu wa kichwa. Baada ya kunigusa, alisema maneno haya. Wakati akizungumza na mimi, niliona ule utukufu umenificha hata mimi pia. Akasema, leo Esther, nataka kukufundisha siri ya malango saba ya kuzimu ambayo yanatesa kanisa. Ndipo tuliondoka. Niliona kama tunashuka. Yaani ile barabara ilikuwa inaonekana kama tunashuka chini sana. Na niliona kwamba ulikuwa ni mteremko mkali kwa namna nilivyokuwa naona. Lakini baadaye nilikuja kugundua kuwa mimi sikuwa nakanyaga chini, nilikuwa juu. Nilikuwa juu hivi, nilikuwa sikanyagi chini. Kulikuwa na nguvu maalum inayonifanya nitembee hewani bila kukanyaga chini. Na ghafla nilijikuta kwamba tumeingia katika lango. Niliona mle ndani kulikuwa na lango na rangi ya kijivu kijivu. Na hali ya hewa yake ilibadilika, haikufanana kabisa na ya huku duniani. Akaniambia, nataka kukufundisha leo. Niligundua kwamba kwenye kile chumba kulikuwa kumekaa kwa namna ya kama mapokezi. Na nilimuona mtu alikuwa ameketi mwenye sura kama mwanadamu. Nikaanza kushangaa. Yesu Kristo akaniambia, huyu ni mwanadamu kama wewe. Na huyu hajawahi kuonja mauti. Isipokuwa alihamishwa kutoka katika hali ya ukibinadamu na akashuka huku kuzimu. Nikamuuliza ni kwa nini. Akaniambia, hili ni lango la watu wanaoishi duniani. Ni lango linaitwa ni lango la walio hai. Yaani ni wanadamu tunaishi nao huku duniani. Lakini kumbe wanaweza kushuka wakaenda kuzimu na kuchukua chochote kinachotoka kuzimu na ufalme wa shetani. Nilimuuliza maswali pale. Nikamuuliza ni kwa nini. Akasema, mwanadamu akiwa amekufa hawezi yuko hai hawezi kuunganika na waliokufa. Nikamuona yule mtu. Kiukweli nilimuona kwamba alikuwa ni mtu mwenye ghadhabu na hasira kali. Na nilivyomtazama niligundua kwamba ni mtu anayejiamini sana na anaiamini kazi yake. Ndipo nikaona namna alivyotoweka duniani. Nilimuona yule mtu alipotea kwa mazingira ya kutatanisha, ya mkini hata familia yake wanamtafuta huku duniani. Na alijiweka wakfu mwenyewe kwamba duniani atakaa kwa muda fulani na atamtumikia shetani. Alipotea huku duniani. Nilimuona alikuwa na sura kama mwanaume. Alikuwa ameketi kwenye kiti. Na hicho kiti nilikiona kilikuwa ni kiti aina fulani chenye mguu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikaona yule mtu alikuwa na mafaili yake pale. Na kisha Yesu akaanza kunieleza kazi ya eneo lile. Yesu akaniambia ya kwamba mtu anapotoka duniani kuja kutafuta mfano utajiri, wengine wanakuja kutafuta maarifa, na wengine kutafuta upako, na wengine kutafuta kibali, na wengine kutafuta hata ndoa, na wengine kutafuta hata watoto na mambo mengi. Baada ya pale niliona mtu anavyoweza kuweka kiapo pale, yani ana ni kama vile masharti na viapo na maagano yote yanafanyika pale. Unamweleza yule mtu, anakueleza masharti, ukikubali basi unaambiwa uelekee wapi. Baada ya pale Yesu tulisogea mbele, nikakuta chumba kingine tena. Hicho chumba kilikuwa na giza sio sana. Lakini nilichogundua, niliona lile giza lilikuwa limechanganyikana na rangi kama nyekundu. Na niliona upande huu na upande huu lilikuwa ni kama aina ya corridor. Ni kama sehemu ambayo unapita tu, sio eneo la kubaki pale. Niliwaona wale watu walikuwa wanafanana na watu, lakini Yesu aliniambia ni malaika walioasi. Walikuwa na mavazi meusi. Cha ajabu Kristo nishangaza, walikuwa ni watu hawana huruma kabisa. Ukimtazama hivi hana huruma. Na ndani yake anatangaza mauaji. Na nikaona walikuwa wanashika sheria ile walioagizwa kuitenda. Ndipo nikaona wale wamesimama, mtu anapopita pale ametimiza vigezo pale na amekwisha kuahidi ya kwamba atafanya nini na atatoa nini kwenye chumba cha kwanza. Wale kazi yao ni kukagua kama umetimiza vigezo, na kazi yao nyingine kuchukua kile ulichokiahidi pale kwenye chumba cha kwanza. Na baada ya pale Yesu akanieleza kama kuna siku Yesu hakuwa na furaha kabisa, na hakuwa na uso wenye furaha, alikuwa mwenye uso wenye uchungu. Nilimuona Yesu Kristo anahisi kama yuko pale msalabani alivyopiga kelele ya kalia. Akaniambia, Esther, unaona wanadamu wanachokifanya. Hata mimi sikuwa na furaha. Nilisikia huzuni kubwa ndani ya moyo wangu. Nilihisi hii dunia ni kama imekwisha kupotea. Sikupata amani ndani ya moyo wangu. Kweli kabisa nilisikia huzuni sana, sana, sana. Naweza nikasema hiyo huzuni kwa hali ya kibinadamu inaweza kukupelekea hata kupata mauti. Nilihisi moyo wangu kama unatoweka, kama unayayuka na kutoka. Maana niliona duniani tumejaa machukizo makubwa. Niliona wanadamu ambavyo hatusamini tena uumbaji wa Mungu. Na hatuna shukrani ya kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye alituleta duniani kwa mapenzi yake. Hakutuleta ili twende jehanamu, na hakutuleta ili tumkosee. Baada ya pale tulisogea mbele. Lakini Yesu Kristo, ule utukufu aliokuwa nao wakati ananichukua haukuwa huo, uliongezeka. Tulipofika kwenye chumba cha kwanza kulikuwa na utukufu, lakini tulipoingia chumba cha tatu utukufu wa Kristo uliongezeka sana. Nilianza kuhisi kwamba eneo tunaloelekea ni eneo la hatari zaidi. Nilihisi hivyo. Lakini Yesu Kristo aliniambia, hautazurika kwa kuwa nimekuficha ndani yangu. Nilitembea nimefichwa ndani ya utukufu. Japo sikuwa namgusa Kristo kabisa. Na siku hiyo Yesu hakunishika mkono. Nilikuwa natembea mwenyewe karibu yake. Isipokuwa nilikuwa nimefunikwa na ule utukufu sana. Na ule utukufu ulifanyika kuwa nuru katika kila chumba. Tukatoka pale tukaelekea chumba cha tatu.
Niliona utukufu wa Kristo umeongezeka sana. Na macho yangu yalitiwa nuru nikaona zaidi. Niligundua kwenye kile chumba ni kwamba ilikuwa ni eneo kama la store au eneo maalumu ambalo linahifadhi vitu vya samani sana. Kulikuwa na giza nene sana mle ndani. Kupitia ile nuru niligundua nikaona vitu vingi sana. Mle ndani niliona kulikuwa na fedha za kila nchi. Alinielekeza Yesu Kristo akaniambia hii ni pesa ya eneo fulani. Hii pesa inatumika katika bala fulani. Niliona pesa za kila namna mle ndani. Na kila pesa ilikuwa imewekwa eneo lake sawa sawa na nchi. Akaniambia ya kwamba mtu anapotoka kule duniani anataka utajiri. Akitimiza vigezo pale kwenye chumba cha pili, cha kwanza na chumba cha tatu, anapewa pesa sawa sawa na nchi anayotoka. Kwanza tulipofika pale kwenye chumba cha tatu, Yesu Kristo akaanza kunifundisha, akaniambia mtu yoyote ambaye hajatimiza masharti huwa hatoki hapo kwenye chumba cha tatu, cha pili. Akaanza kunipa mifano. Akaniambia ujawahi kuona kuna watu wengine na shangali kuwa mzima, lakini ghafla amechanganyikiwa. Hujawahi kuona? Nikasema ndio, nilikwisha kuona. Akaniambia sio vichaa wote ambao wamepata kuchanganyikiwa kwa hali ya kawaida. Wengine walikosea masharti. Lakini na wengine, akaniambia hujawahi kusikia mtu tu ameamka asubuhi amekufa? Akaniambia wengi wao huwa akikosea masharti anabakia huku. Na kibakia huku kule mnaona amekufa, kumbe kabakia huku. Na sadaka kubwa niliona eneo lile inayotolewa ni damu. Na damu sio damu ya mnyama, ni damu ya mwanadamu. Ili upate utajiri ni lazima utoe mtu tena anayekuhusu. Yaani ni mtu atakayeuma moyo wako. Unajua wamechukulia wapi? Wamechukulia kipindi kitabu cha Mwanzo. Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nipe mwanao, mwanao wa pekee. Shetani pia amechukua kanuni hiyo hiyo. Ukitaka vitu vyake ni lazima utoe moyo wako. Ili ajue ya kwamba hiki unachokitaka kweli uko serious na unamaanisha. Kitu kingine ambacho Yesu aliniambia kwamba shetani hana mchezo hata kidogo. Na hana huruma hata kidogo. Ukijichanganya ukaenda kule, kutoka ni neema. Nafikiri kuna watu sasa hivi mnawasikia wanatoa ushuhuda, mimi nilikuwa mahali fulani. Lakini ukifuatilia wengi wao hawajatoka bule bule kule, wengine waliumwa, wengine wamekosa kufa na nini, lakini neema ya Kristo, inategemea neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna wengine Mungu anaingilia kati ili waje waieleze dunia ya kwamba haya mambo yapo. Haleluya. Baada ya pale niliona hizo pesa nyingi. Kitu kingine kilichofuata pembeni yangu niliona kulikuwa ni kama fridge. Lakini niliona wamehifadhiwa watoto wengi sana. Niliona vitoto vingi sana, vingi vimehifadhiwa mle. Nikamuuliza Kristo maana yake nini? Akaniambia, "Je, hujawahi kuona huko duniani watu mimba zinaharibika?" Na ndio maana Mungu ana ahadi kwenye kitabu cha Kutoka. Anasema ya kwamba hakuta kwenu, hakuta kuwa na mwenye kuharibu mimba. Si ndio? Kwa hiyo nikaona wanawake wengi mimba zikiharibika, kule kuzimu kwenye store ya watoto kuna upungufu. Unabeba mimba, anachukuliwa mtoto. Na niliona sana sana ni kuanzia miezi mitatu kushuka chini, zaidi ya hapo hawachukui. Miezi miwili, mwezi mmoja ulikuwa bado hujajua, hata kama una mimba, mimba inachomoka,
wanabeba. Nikaona kuna roho marumu inayokwenda kufuatilia wanawake wajawazito ili kuchukua watoto. Watoto wale nikamuuliza kazi yake ni nini. Akaniambia hawa ni maalum kwa ajili ya kuja kuchukua wale wanaotaka. Akaniambia hawa watoto wanatumika kwa mambo haya. Jambo la kwanza ni wale watoto wanaozaliwa ndani ya muda mfupi. Anaanza kufanya mambo ya ajabu kinyume na maumbile au kinyume na ukuaji wake. Lakini jambo lingine akaniambia ili kuwatambua hao watoto wametoka kule. Huwa hawaishi muda mrefu. Haishi. Hawezi kuishi. Na hawezi kuishi huku duniani. Na hawezi kuishi maisha ya kibinadamu. Kwa sababu yeye tayari ana roho ya shetani. Mwanadamu aliyechanganyikana na shetani. Na wale hawana rehema tena. Hauwezi ukasema utambadilisha yule ataokoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Akaniambiaje hawa watu wanapatikanaje? Kwa waganga wa kienyeji. Unakwenda kwa mganga wa kienyeji, huwa unasikia watoto wa dawa. Wengi wao ni hao. Lakini sio wote. Kwa sababu sio kila mganga ameshuka kuzimu. Kuna wengine wanacheza tu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha pia nikaona kulikuwa ni kama friji pia inayo, lakini haikuwa inafanana muundo na ile. Ni kama friji. Nilivyotazama vizuri niligundua kule ndani kumejaa kama hewa, ni hewa nzito. Nikamuuliza Kristo, hii nayo ni nini? Akaniambia kama unasikiaga maarifa au hekima ya kibinadamu ni hii. Na hii wengi huitumia viongozi. Haleluya. Huwa mnasikia mtoto anazaliwa afa anakuwa anaitwa nini? Genius. Haleluya. Mimi ni kushauri tu. Majinius wapo, lakini wengi hawajatoka kwa Mungu. Majinius mengi huwa mnashuhudia, mara nyingi huwa hawaishi. Si ndio? Mara nyingi huwa hawaishi. Kama hata kufa mtoto, atakufa tu hapo katikati. Labda awe na ufahamu wa kawaida, lakini sio ule unaotoka kule. Lazima, hawezi kuishi. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kibinafsi mimi nimesikia shuhuda nyingi. Siku moja mtu mmoja alikuwa ananisimulia kwamba nilipokuwa nasoma shule sekondari mahali fulani, kulikuwa na kijana mmoja, wakati sisi tuko form 4. Yeye anakwenda anasimama anafundisha masomo ya form 6. Ana akili kuliko hata walimu. Halafu hana muda wa kusoma yeye. Na alianza hata kusoma kwake alipokuwa la kwanza, wakaamua walimu wamrushe wampeleke la tatu. Maana haya masomo ni kama sio saizi yake, yote anayajua. Mambo ambayo yeye hajayasoma anayajua. Ngoja nitoe maiki. Hapa Tanzania mwaka jana kulitokea kitoto fulani. Kulitokea kitoto fulani. Kikawa kinazungumza mambo. Kitoto kilikuwa cha miaka mingapi? Kikawa kinasema ya kwamba kinaulizwa mahesabu ya mamilioni, inaeleza. Mlikiona hicho kitoto? Mlikiona? Kipo. Kufa. Tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huo. Yaani ukiona umezaa mtoto wa namna hiyo usifurahi. Inabidi umuulize Mungu. Kama ni wa Mungu mwambie Mungu, yani mlilie Mungu. Hawezi kuishi, hawezi. Kwa sababu level yake sio ya hii dunia. Levo yake iko katika ulimwengu wa roho, tena kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya pale nikaona wale watoto, nikaona na ule ufahamu. Na kisha nikaona Yesu Kristo akanionyesha mtu mmoja aliyewahi kutumia huo ufahamu. Yani yeye kwake hakuna lisilowezekana. Hata kama mtakusanyana elfu mnataka kumuondoa au mnataka kufanya nini, atazungumza neno moja, hekima zenu zote mtaziona hazifai. Huo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo niliona dhahabu na madini ya kila aina kwenye kile chumba. Na kila madini yalikuwa na sehemu yake. Siku hiyo mimi niliona mpaka lulu, mimi sijui. Niliona vitu vingi vya thamani mle ndani. Lakini kitu kingine akaniambia, ujumbe huu Esther umebebwa kwenye hiki. Nilipotazama niliona Biblia. Eneo kubwa, kuna Biblia nyingi nyingi sana sana. Nikamuuliza, Kristo, Biblia zinawezaje kuja huku? Akaniambia hizi ni mbadala wa Biblia unazosoma kule duniani. Nikamwambia sielewi. Akaniambia nyosha mkono wako, chukua Biblia moja, funua mle ndani. Nilichukua Biblia, ilikuwa yenye muundo kama ya kwangu. Nilipofunua mle ndani, cha kushangaza, haya maandishi sio kama haya. Haya maandishi yameandikwa kwa wino wa damu. Nikamuuliza, Kristo, maana yake nini? Akanieleza, mtu yoyote anayetoka duniani kuja huku kuchukua hizi, zinaitwa Biblia zenye upako wa kuzimu. Nikamuuliza, maana yake nini sasa kuwa wino wa damu? Akaniambia hivi, mtu anapochukua, yani kabla hajachukua lazima awe ametoa damu. Na ile damu inageuka inakuja kuwa maandishi. Lakini kitu kingine nilikuja kugundua, ile Biblia iliyokuwa inasemekana ni Biblia na imeandikwa kama Biblia, ilikuwa ina giza, imefunikwa giza. Nikamuuliza, maana yake nini? Kwa nini ina giza? Akaniambia inamaanisha hiki ni kitabu cha giza. Akaniambia, Esther, hivi vitabu viko vingi tu huko duniani. Nikamwambia nitajuaje? Kabla ya kuuliza lile swali, niligundua kwamba ile Biblia ilikuwa na roho kamili, roho mbili. Ilikuwa imeshikiliwa. Mwingine kashika huku na mwingine unashika huku. Ukichukua, maana yako umechukua na zile roho. Hizo roho ndo kazi yake kubwa, kutenda chochote unachokitamka kutoka kwenye kinywa chako na kutoka kwenye yale maandishi. Kwa mfano, ndio maana akisimama akasema pokea gari, ni zile roho zinatoka zinakuja kukuwezesha kupata gari. Maana yake na wewe unaipokea hiyo roho. Hebu mumulize mwenzako, wewe hujaipokea kweli hiyo roho? Hujaenda kwa hao watu? Ndio maana watu wengine wameanza vizuri, lakini leo mambo ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikamuuliza Yesu maswali mengi kuhusu hicho kitabu kinachoitwa Biblia. Niliona hapa Tanzania wengi wanazitumia, nao wana mamlaka ya juu. Akitamka neno linakuwa, sio yeye anayetekeleza, lakini masharti ni haya. Utawajuaje? Mtu akifungua leo kanisa, ndani ya miezi sita maelfu ya watu, kwa sababu lile likitabu lina nguvu ya kuvuta nafsi za watu. Yaani mtu akilishika hivi, yaani kama leo umekuja wewe, ukitoka hapo utaenda kumsimulia na mwingine, wewe unaweza ukaleta 20. Tofauti na huko ndani kanisani, mtu hayuko tayari kwenda kuwahubiri wengine kwa ajili ya kuja kwenye kanisa. Lakini kwa yule ukienda utawasimulia wote na utataka wote waje.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu moja, wakiwa wachache, sadaka haitakuwa kubwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Yani wanaletwa maalum kwa ajili ya kutolewa nini? Sema kwa nguvu. Kwa ajili ya kutolewa sadaka. Kwa hiyo nikaona wale watu wanaojiita watumishi, lakini wanatumia hii, tayari wana connection ya kuipa faida kuzimu na shetani. Nikaona umwagaji wa damu kwa hali ya juu. Lakini dhambi nyingine ambayo huyo mtu hatakiwi kabisa kuiacha ni uzinzi. Hatakiwi kabisa kuacha uzinzi. Tena anapewa na masharti. Ni lazima atembee na wasichana, na wengi wao huwa wanatafuta vibikira. Koja nikupe siri moja. Siku moja niliumia sana mimi kibinafsi. Nilishuhudia tukio moja. Mtu mmoja alitokea katika mkoa fulani. Akawa maarufu sana sana sana. Watu walikuwa wanakimbia. Yaani watu jamani walikuwa wanapita kama yani barabarani ikifika muda wa ile ibada ya wale watu. Jamani barabarani watu wanakimbizana. Mtu unamwona kabisa ana kiu. Lakini baada ya muda mfupi nilikuja kuumia sana mimi. Kulikuwa na mama mmoja mjane na ana binti yake mmoja. Akamwambia hivi, na wana nguvu ya kutoa pia wakiona hapa kuna kitu. Akamwambia mwanao nitamsomesha, lakini nataka niwe namfundisha mambo ya Mungu. Yule binti unajua kilitokea nini? Na alikuwa bikla. Haleluya. Yule binti akawa naenda. Unajua neno mtumishi watu tunaamini sana. Akawa naenda. Alienda siku ya kwanza, ya pili. Tena anamtoa na auti maskini. We huna kitu, unapelekwa kula kuku. Siku moja akapelekwa kula kuku. Akawekewa na madawa mle, akalewa. Kambaka yule mtumishi, na pale pale yule binti akapata mimba. Na shule ikaishia pale. Na umaskini ukabaki pale. Wakajaribu, wakaenda polisi, wakafanya hivi. Yule mtumishi kwani alikamatwa? Si mpaka leo anadunda mitaani. Haleluya. Siku ile ndo niligundua watumishi wa kipepo kumbe wako hivi. Ndo mimi niligundua pale, nikasema he, kumbe ndo wako aina hii. Unajua kuna ile niliambiwa kwenye maono ni tofauti na ile ya kuona. Sasa kumbe kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi ambayo huyo aliyebeba hicho kitu hatakiwi kukiacha. Yaani hatakiwi kuacha dhambi ya uzinzi na uasherati. Hatakiwi kabisa kuacha. Na baada ya pale nikaona matukio mengi. Lakini kitu kingine ambacho Yesu alinionyesha, nikaona wengine sawasawa na kundi analokusanya. Yani kama unakusanyaga watu 100,000, utatoa kila mwaka ni zaidi ya watu, na idadi yao ni lazima iwe 2,000. Kuanzia 2, 6, 12, 8, hivyo unapanda kutoa watu sawasawa na kiwango ulichonacho kwa wakati. Na ni lazima kila mwaka utoe 2, wengine mpaka 3. Na watu wanaokufa, mara ya kwanza anatoa damu yake, kinachofuata ni sisi hawa kwenda kipofu. Ndio hao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hao. Sasa uwezi jua, unaweza ukaenda siku hiyo kumbe ndo kuna target ya kutolewa. Funga mikono hewani. Ogopa sana. Ogopa kutanga-tanga, mtumishi wa Mungu. Ogopa kutanga-tanga. Sio kile unachokisikia tu unakwenda. Hapana, kuna vingine haviingiliki. Baada ya pale niliona vitu vingi, lakini kitu kingine niliona msaafu. Yaani kitabu cha wenzetu.
naweza nikaacha kukielezea. Kuna mtu mwingine aliniuliza hivi, kwa nini uone msafu kuzimu? Ngoja nijaribu kujielezea. Inawezekana na wewe una maswali hayo. Hata mimi Yesu nilimuuliza, kwa nini umenionyesha hata hiki kitabu? Akaniambia hivi, kuna vitabu hivyo tena huko duniani, japo vimetokana na roho ya uongo, tunaelewana, ni tofauti na huyu aliyekichukua akatoa sadaka yeye kama yeye. Unajua kina kile wanatumika wengi, kinatumiwa na wengi, na kile sasa ni kweli sio halali, lakini sasa kuna kile ambacho anatumia mtu kama, yani amejitafutia yeye kama yeye kwa nafsi yake kupitia hilo jina. Na kisha nikaona na yeye amefanya hayo. Akaniambia hivi, Yesu alitaka kujifundisha, alitaka kuifundisha dunia kwamba watu wengi wale sio wengi wa kuwadharau kama kiwango chako cha kiroho kidogo hivi. Akikusomea nini wanaita? Unaondoka. Na ndio maana kama unaelewa, sio wote wanaoweza kusoma na kikatokea kifo. Ni maalum tu ni wale ambao wana yale kile kitabu chake kimeshikiliwa na yale maroho. Niliona kilikuwa kimeshikiliwa na maroho, na tena yale yaliyokuwa yameshikilia lile likitabu yalikuwa ni manne, na kila limoja alikuwa na kisu kikali. Maana yake anaposoma ni kama anayatuma yaje kwako kukuua. Haleluya. Akaniambia sio wote pia. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona kuzimu, niliona mapembe ya wachawi. Niliona lilikuwa ni pembe kama la dhahabu. Nikamuuliza hiki ni kitu gani? Akaniambia hii ni zana wanayotumia wachawi. Ndipo akanieleza siri matapaka ya wachawi. Sio wachawi wote waliotoka kuzimu, maalum kuzimu. Wengine wana uchawi wa hapa hapa duniani na hawana uwezo wa kushuka kuzimu. Na kaniambia ya kwamba, Esther, sema na kanisa langu linatakiwa nitafute kwa kiwango cha juu. Mtu kama hana ile nuru ya Kristo ambayo imekufunika kabisa, mtu yule ni rahisi kukuondoa sana sana, kwa sababu wana mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi. Na ndio maana sio kila mchawi anaweza akakuloga kirahisi tu kafa. Sio wote wana lenki. Si nitumie kiwango. Wana kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote nikamuuliza Yesu, kwa nini unanifundisha haya? Akaniambia lengo ni kutaka kuwasaidia watu wangu, kwa maana ni siku za mwisho, wengi wanapotea na wengi wamekuwa mateka, na hakuna asemaye rudisha. Sawa sawa na kitabu cha Isaya, Isaya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa wamenaswa katika mashimo, watu hawa wamefichwa katika magereza, na wala hakuna semaye rudisha. Sasa pale Yesu akaniambia, unaweza ukawa naishi na mtu lakini tayari alishakamatwa. Usipojua kupata maarifa namna ya kumtoa alikokamatwa, ni ngumu kweli. Unaweza ukatumia jina la Yesu, jina la Yesu, ni kweli jina hilo linatenda kazi kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Yesu Kristo aliniamuru tuondoke, na tuliondoka tukaelekea, akasema, nimekwambia nakutaka nikufundishe habari za malango saba. Akaniambia sasa nakupeleka. Tulitokea kule vile haviungani, tukatoka lango la tatu kule chumba cha tatu kwenye store, tukaja lango la pili, tukaja kwenye lango la kwanza ambako tuliingilia. Yesu Kristo nikaona pia tumeingia katika lango lingine. Nakumbuka lile eneo pia nilikuta watu wawili waliokuwa, mmoja alikuwa na muhuri, na huo muhuri ulikuwa umeandikwa mauti, niliusoma. Na mwingine alikuwa na upanga mkononi, upanga mkali sana. Na wale watu walikuwa wamevaa kama maninja,
mimi sikuweza kutambua hata sura zao. Baada ya pale, Yesu Kristo akaanza kunieleza, nikamuuliza hawa ni kina nani? Akaniambia hivi, hawa ni malaika walioasi, ni kama wakule mapokezi. Akaniambia ni malaika walioasi wakatupwa pamoja na shetani. Maana yake hapa, akaniambia hapa yupo malaika anayechukua roho za watu wote wanaokufa wakiwa kinyume na nani? Na Kristo. Tukiwa katika lile lango, kufumba na kufumbua, niliona wamepotea kama ladi, kufumba na kufumbua cha cha, wamesharudi. Nilimuona yule aliyekuwa anamhuria amemshikilia mwanamke. Nilivyomtazama mimi, nilimuona kama mwenye sura ya kikolea. Ni mama, alikuja kwa sura halisi wakati anakufa. Nilimuona ni mtu mzima. Kabisa nilimuona mtu mzima. Mzima. Sio mzima sana, lakini alikuwa ni mtu mzima. Nilimuona Yesu, machozi yalimdondoka. Nilimuona Yesu kama amepokonywa kitu ambacho kilikuwa ni cha thamani sana kwake. Ndipo, haleluya. Kwa nini unajiambia kwenye moyo wako ni muongo huyu? Nimeisikia hiyo sauti. Sio uongo, ni ukweli. Nimeisikia hiyo sauti. Ni roho ya uongo inajaribu kukudanganya. Na yapisha ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, sikiliza, uwezi kujihuzulisha Yesu Kristo alipo. Anataka watu hawa wapone. Roho wa kuzimu, achia. Achia hiyo nafsi, achia. Kwa sababu napanda moyo mgumu. Hautasikia neno huo moyo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia neno la Kristo na moyo wa Mungu ndani yako. Baada ya pale, Yesu Kristo akaanza kunieleza kwa habari ya maisha ya yule mwanamke. Nilimuona yule mama, nililetewa mbele yangu kama screen. Nikawa naona maisha yake. Niliona yule mama toka ubinti wake alikuwa anamcha Mungu. Yesu akaniambia ni heri mwanzo, ni heri mwisho kuliko mwanzo. Akaniambia, Esther, ni heri mwisho kuliko mwanzo. Ndio linatimia lile neno alilolisema Yesu Kristo. Akasema ya kwamba, nawaambieni ya kwamba wa mwisho atakuwa. Akasema, ninaona makahaba na wazinzi na majambazi yanawatangulia katika ufalme wa Mungu, na nyinyi wana wa nuru mnaweza msione mbingu. Unajua ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale, Yesu Kristo, nikaona maisha ya yule mwanamke. Yule mwanamke kiukweli niliona aliishi maisha mazuri ya kitakatifu kabisa. Alikuwa anamcha Mungu vizuri. Alikuwa akidumu katika toba na utakaso. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alileta matunda mengi katika ufalme wa Mungu kupitia maisha yake. Ndipo nikamuona yule mama mwisho, siku zake zimekaribia kuisha. Yule mama alishikwa na ugonjwa ambao alilazwa hospitali kwa muda mrefu kidogo. Nikaona alikuwa na watoto. Nikamuona mtoto wake wa kwanza hakuwa na moyo wa huruma kabisa mtoto wake. Na alikuwa anampenda yule mama mtoto wake wa kiume. Nikamuona yule kijana hajali kwa habari ya mama yake, hajali. Yule mama aligombana na mwanai kwa habari, kwa sababu hamjali. Akawa ananungunika sana yule mama. Yule mama kupitia kile kitendo akawa na kinyongo kwenye moyo wake. Mwanai hakuwa na, hakumuonyeshea msamaha
kabisa. Na yule mtoto hakuwahi kumuomba msamaha na hakuona kama analolifanya sio sahihi. Siku zake yule mama zikawa zimefika. Na ndipo yule malaika wa kuzimu alipata uhalali wa kumchukua. Nikamuuliza, Bwana Yesu, ni dhambi gani ambayo imemleta huyu mwanamke? Akaniambia, sikiliza Esther, ni kinyongo. Kwa kweli niliumia. Yesu nilimuona anatokwa na machozi. Akaniambia kwa uchungu sana, sema na nchi yako, sema na kanisa langu. Akaniambia hizi dhambi ndogo ndogo, hizi wengi zimewapeleka kuzimu. Akaniambia huyo mwanamke alipelekwa na dhambi ya kinyongo tu, kinyongo na mwanai. Alimuonea kinyongo huku ndani. Dhambi nyingine ambayo watu wengi, watu wa Mungu, zinawapeleka kutokusamehe. Kutokusamehe. Kutokusamehe ni kama muuaji. Ni uuaji. Dhambi nyingine niliyoiona ni kukosa upendo wa kweli, upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingine ni dhambi ya wivu. Dhambi nyingine ni uongo mtakatifu. Unaujua uongo mtakatifu? Yesu mpaka alinipa mfano, uongo wa kanisa. Uongo wa watu wa Mungu. Ninaposema kanisa ni mtu mtakatifu, simaanishi kundi. Mfano. Mara nyingi sana Yesu anaponifundisha kwa habari ya wanadamu, kwa habari yetu, mara nyingi sana hunifundisha hii dhambi takatifu. Mimi nimeipa jina hilo. Kwa sababu ni watu wengi wanaifanya sana, hata hawajui kama ni dhambi. Alinipa mfano huu. Nikaona vijana watatu walikuwa wameagizwa mahali na wazazi wao. Walikuwa wameagizwa wafate kitu fulani, wapeleke ujumbe. Haikuwa kwenda kuchukua kitu, isipokuwa walipewa maagizo wakaseme. Walipofika pale, wale vijana wakaogopa. Hawakutaka kusema. Kwa sababu gani? Walimkuta yule mtu akiwa hayuko kwenye mazingira yale waliotarajia watamkuta. Wakasema, si tulikuja tu, wakaondoka. Ni uongo. Hukutimiza lile ulilotakiwa kulifanya. Lakini jambo lingine, nikaona mtu anazungumza na simu na mwingine anazungumza na simu. Akaniambia, sikiliza Esther, simu na maarifa haya wengi atawapeleka kuzimu. Na mimi siko razi na mtu muongo. Nikamwona mtu mwingine anazungumza na simu, ni mtu wa Mungu kabisa, kapigiwa simu. Walikuwa wamepatana kukutana mahali fulani. Mpendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unajua mimi nimefika hapa. Wewe uko wapi? Kama jamani huwezi kujibu, heri unyamaze. Nawaambieni ukweli, heri unyamaze. Kuliko kusema uongo kwa kumfurahisha yule, ukifa pale jehanamu. Akasema hivi, mpendwa wangu, nimekaribia kufika. Kiukweli ni kwamba alikuwa bado anajiandaa. Akaniambia, umeona? Biblia inasema shetani ni mshtaki. Sasa ataacha kukushtaki? Halafu nikaona shetani anachokifanya, anamfuata Mungu, anamwambia, siku unakufa, ana faili lake. Je, uongo ni kalama yako? Hapana. Chuki ni kalama yako? Hapana. Umbea ni kalama yako? Hapana. Usingiziaji ni kalama yako? Hapana. Fitina ni kalama yako? Hapana. Malaika yule wa nuru atajitahidi kusema, huyu alikuwa anatoa unabii. Siku moja alisimama kabisa kanisa takatifu la Mungu. Aliposema, watu wote walinijua mimi, walimjua Mungu. Sasa anasahili kwenda, akasema, we, hapana, sikiliza. Tatizo sio kuwahubiri watu. Tatizo, hizi kalama zako. Mungu ni mwenye haki. Atakubali. Hallelujah. Kinachofuata, Yesu anashindwa. Kwa hiyo anaruhusu shingo upande. Nenda.
unaenda kuzimu. Na baada ya pale nilimuona yule mwanamke ametupwa katika chumba cha tatu, chumba cha pili kutoka kwenye malango ya waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Lile lango niliona ndani yake kulikuwa na moto, lakini moto ulikuwa hauna makaa, ulikuwa hauna kuni, yani huwezi ukaona kuni. Sasa sijui vilitumika kutokana na nini, sijui. Na ule mkaa ulikuwa umechochewa mara elfu zaidi. Na kisha nilipoona alipotupiwa tu, nilimuona yule mtu alikuwa amefungwa mikono na miguu. Na ghafla nikamuona analia machozi ya damu. Macho yangu yalielekea sana kwake, kwa yule mwanamke. Na nilimuona anajuta, anakumbuka maisha yote aliyofanya. Nikamuuliza Yesu maana yake nini? Akaniambia hivi, sikiliza Esther, wale wote waliowahi kutaja jina langu ukifa huchanganyikani na wale ambao hawajawahi kabisa kusikia na wala hawajawahi kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lelelelele. Na kisha nikaona mtu wa Mungu unapokuwa unaomba kwa jina la Yesu, yani ukitamka kwa jina Yesu ukisema na fyeka kama kuna pepo, nikaona mapepo na kila aina yanayopanda kutoka duniani, kutoka kuzimu kuja duniani, mengine vilema, mengine hayana macho, mengine yako hivi. Kwa hiyo shetani ana hasira na mwanadamu anayelitaja jina la Yesu. Na ndio maana hawawezi kabisa kuchangamana. Na kisha nikaona lile lango la tatu. Mle ndani niliona maelfu, na nilichokuja kugundua kwamba lile yale malango hayajai. Yaani hayatajia. Yaani sijui hata nisemeje. Sijui yana nguvu kiasi gani ya kumeza, yani yana meza tu. Ndipo nikaona pia hilo lango la tatu. Hilo lango la tatu kulikuwa na moto, lakini ni wale watu ambao hawajawahi kutaja jina la Yesu kabisa. Na wenyewe wako kwenye kilio, kuelezea siwezi. Siku ile nilisikia, kilichokuja kunishangaza, unajua mle nilikuja kugundua kwamba kuna makabila mengi. Nilisikia lugha za kila aina. Jamani, nilikuja nikasikia mpaka Kiswahili. Nilikuja nikasikia kabisa kwa lugha yangu, kwa kabila yangu. Wasukuma walikuwa wanalia, nasikia kelele zao. Kabisa, yani kabisa, nilisikia watu wa kila lugha na kila kabila. Lugha zingine sijawahi kuzijua na wala sijawahi kuzisikia. Nilizisikia kule. Wapo wengi wanaume kwa wanawake. Nilishangaa sana. Sasa wakati ule Yesu alikuwa na huzuni sana. Akawa ananieleza namna anavyopata uchungu na namna anavyoteseka, anavyoona. Akaniambia hivi, watu wengi wamenirudisha msalabani. Haina maana ya kwamba umembeba ukampeleka msalabani. Ina maana ya kwamba ule uchungu alioupata anaupata sana sana, na Yesu atapumzika tu baada ya unyakuo. Na ndio maana Biblia inasema yuko mbinguni anatuombea. Anatuombea tusiende kwenye moto. Na ndipo Yesu nikamuona ndani ya moyo wake anavyoomboleza kwa ajili ya mwanadamu. Anamsihi Mungu, mkumbuke Esther asije akaniasi. Maana kuna mateso yako hivi. Mkumbuke fulani. Yani unapokuwa umekiri tu kwamba mimi nimeokoka, tayari pale pale jina lako linaandikwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaingizwa kwenye orodha ya watu wanaoombewa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yesu Kristo alikuwa anawaombea wanafunzi wake. Anasema hivi, Baba, nakushukuru kwa hawa ulionipa. Ninawaombea hawa ulionipa. Akasema hivi, sio hawa tu, na wale watakao kuja baadaye, maana yake mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo nikamuuliza kwa habari ya manabii wa uongo. Utajisomea mwenyewe maana hatuna muda. Wafalme wa kwanza unaweza tu kaandika, utajisomea mwenyewe.
namna uongo unavyotenda kazi huku duniani. Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 18. Lakini mazala ya uongo. Zaburi sura ya 7 mstari wa 14. Utasoma pia Zaburi sura ya 4 mstari wa 2. Utasoma Zaburi sura ya 52 na mstari wa 2. Yesu akaanza kunifundisha kanisa lake anataka liweje. Tabia za manabii wa uongo. Imeandikwa katika Zaburi ya 59 mstari wa 12. Zaburi 78 mstari wa 36. Kanuni ya maisha ya watakatifu. Ili uepukane na hizo zambi ndogo ndogo, kutokusamehe, sijui kinyongo, sijui wivu, sijui manunguniko, sijui nini, jifundishe kusoma kitabu cha Marko 11 mstari wa 25, Wakolosai 3:13. Lakini Yesu Kristo akanifundisha kwa habari ya upendo. Mtu wa Mungu anatakiwa awe na upendo kama Kristo aliyokuwa nao. Utasoma kitabu cha Yohana 13 mstari wa 35. Yohana sura ya 5:42. Lakini utasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mjumbe niliyepewa ujumbe kwa ajili ya sisi sote kujaribu kubadilika na ili tuione mbingu. Na Yesu Kristo akanipa agizo ya kwamba niseme na kanisa lake, na hasa katika nchi ya Tanzania, ili watu waogope kwenda jehanamu, lakini waogope kutolewa kafara. Mungu awabariki, asanteni. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba mwenye masikio amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Esther ni mjumbe na mimi ni mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na yote yamekuja ni kwa sababu ya nafsi yako, jinsi ambavyo ina thamani mbele za Mungu. Kama ambavyo ameshuhudia kwamba nafsi moja inapoenda kuzimu, Yesu anaumia sana. Na kuna vitu ambavyo pia vinaumia mara mbili, kwa sababu muangalie kama huyu mama ambaye unaambiwa toka ujana wake ameishi maisha ya kumpendeza Kristo. Lakini zambi moja tu ya kinyongo ikamuingiza jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sisi kama Wakristo tuliokoka na tunaenda mbinguni kujichunguza. Nimeupenda sana usemi unasema kila siku lazima uokoke. Kuna watu wameuzoea wokovu. Na wakati mwingine tunapoleta hizi semina ni kwa sababu pia tunataka, labda umemzoea pia na sauti ya mchungaji, kwa sababu unamwona ni yule yule kuanzia Januari mpaka Agosti, basi Septemba tubadilishe, labda uisikie sauti nyingine utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapenda tulete watumishi kwa ajili ya semina. Na kanisa letu hatutaacha kufanya semina, maana tunajua ya kwamba sauti zinapokuwa tofauti tofauti zinaleta umakini zaidi kwa wale ambao wameizoea sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo
Wito wangu ni kwamba usiuzoe Ukristo wala wokovu uliopewa. Ni wokovu ambao umepewa na tumeupata kwa thamani kubwa. Lakini ni kwa ajili yetu mimi na wewe. Maisha ya uko kuzimu, jehanamu ya moto ni maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusinge fly kuona mmoja wetu anaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni lazima ujichunguze kila wakati. Na lazima ukubali kujitenga na dunia. Lakini kama yupo anayekukwaza, jitahidi kuachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Muondoe kwenye moyo wako. Acha uongo, usengenyaji, wivu, chuki, hivi dhambi vidogo vidogo ambavyo tunavizoea. Tuachane navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amemtumia mtumishi wake mpaka siku ya leo. Na bado tunayo siku ya kesho ya kuendelea kufundishwa katika yale ambayo Mungu ametamani tujifunze katika semina hii ya leo ya siku nane. Lakini kesho tutakuwa na ibada kama kawaida asubuhi, na kubwa zaidi kwenye ibada ile tutakuwa na maombi. Na kuna watu wengi ambao pia walikuwa wanataka kuombewa. Kuna maombi maalum kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamepeleka maombi ya kuombewa kwa na mtumishi. Haleluya. Kwa hiyo kutakuwa na maombi ya jumla kuendelea kuzivunja nguvu au maroho za familia ambazo zimeendelea kutesa, wazee wa miji ambao tunaishi wanaotesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maeneo mbalimbali ya watu wanaota ndoto ambazo zinawafanya wamefungwa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya maombi yote hayo na mtumishi wa Mungu ataongoza maombi hayo. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuomba, na baada ya maombi tutapata ujumbe wa neno. Lakini pia kutakuwa na semina jioni kama kawaida, lakini pia kutakuwa na chakula mahali hapa kimeandaliwa kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo unapoondoka nyumbani, kurudi uwe na sababu ya kurudi, lakini sio kwamba unaenda kula. Haleluya. Kutakuwa na kula mahali hapa. Kwa hiyo unakaribishwa, leta ndugu, jamaa, marafiki, hata kama ni familia walete, tuje tujumuike pamoja kwenye ibada ya asubuhi na hatimaye kwenye ibada ya jioni pia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi niendelee kuwakumbusha katika eneo haya kwamba siku ya kesho kwenye ibada ya asubuhi tutakuwa tunawaaga wapendwa wetu. Maana jioni yamkini inaweza tukawa tuna muda sana. Kwa hiyo kama kuna sadaka ambayo umeiandaa na zawadi umeandaa kwa ajili ya wapendwa wetu waliotuhudumia kwa muda wa siku nane, haleluya, tunaomba uje nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uje nazo. Na kitu cha kingine nataka niwashuhudie ni kuhusu mtumishi wa Mungu Eric. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mara ya mwisho kina mama walimpa kanga, na nikaumuliza Eric, unapewa kanga, umeoa? Akasema hajaoa. Mimi nataka niweleze maono yenu yametenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Harusi imeshatangazwa na mwezi wa 12 tutakula pilau. Haleluya. Na makofi anajua ndio kiwango cha michango ambacho mtatoa. Kuna makofi kama yanapungua, ongeza makofi. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu tulitabiri na sisi mwezi wa 12 imekuwa, basi lazima na sisi tujumuike kwenye eneo hilo. Haleluya. Sasa kina mama, sijui safari watampa kanga nani, make msafiri ameoa. Eliki sasa tayari imeshakubalika mbele za Bwana, basi chochote mtakachowapa ni kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki. Kwa hiyo
kabla tujaingia kwenye maombi, neno moja nilikuwa nawaomba. Nilikuwa nawaomba na toka mwanzo naambia usiondoke kabla hujamaliza maombi. Kuna hali ya vita, watu wengi wameshuhudiwa vita. Vita ilikuwa ni kubwa na bado ni kubwa. Kuna maeneo ambayo tumeomba, tumegusa ngome za familia, tumegusa ngome za ukoo, tumegusa ngome nyingi hata za miji tunayokaa, maeneo tunafanya kazi. Kwa hiyo shetani hajapendezwa na wengi. Siku moja nilikuwa natoka, kuna binti mmoja anaitwa Sala, nilimuona amekoswa koswa na gari pale, alafu nikamshangaa ameshika na kichwa hivi kama kidogo akili zimenani. Lile gari lilikuja kwa kasi sana, nafikiri ya kuwa ametazamia kwamba kuna gari itakuja. Lakini pia kuna mwingine nimesikia naye kakoswa na gari pia. Mama mchungaji naye kakoswa kidogo na daladala yote itaka kumuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana aliwafunika wote. Kwa hiyo tuwe katika hali ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wameshuhudiwa kwamba ipo vita. Usiache kuomba hata unapofika nyumbani, jifunike, funika ndugu jamaa marafiki, mali zako funika, maana shetani hajafurahishwa. Maana ziko nafsi ambazo zimeponyoka mikononi mwa shetani. Bwana Yesu asifiwe kwa semina hii na kwa mfumo haya. Kwa hiyo shetani hawezi kufurahiwa, na anapotaka ni kuaibisha. Maana nilikuwa namuuliza, anajiuliza nafsini mwangu, kama ajali ile iliyokuwa inaenda kumlenga mama mchungaji ingefanikiwa, sijui kama ushuhuda au utukufu wa mwisho wa semina hii ungekuwa mkubwa. Tungeondoka hapa mioyo yetu yote imeinama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lihimidiwe jina la Bwana ambaye amesababisha mpaka leo hakuna ajali katika watoto wa Mungu walioingia ndani ya nyumba hii iliyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ameizilinda nafsi zetu. Bwana anaonekana ni mkuu katikati yetu. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini shetani anaogopa kwa sababu anajua ni vitu gani vitatufanya tutembee kwa ushindi, maana tumepokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Basi nikuombe wewe ambaye umekuja na sadaka yako. Sadaka yako ndio inatusaidia pia na kesho kuendelea kula vizuri nyumbani kwa Bwana. Inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima tule kwenye maharusi na kwenye masendofu wakatuchanganyia na mambo yasiyofaa, lakini tule nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Tunahitaji kufanya hivyo kwa utukufu wa Bwana pia. Kwa hiyo kama unayo sadaka kwa ajili ya kusupport uinjilisti mahali hapa, utatoa kwenye vitunge kimoja wapo mati hapo. Lakini kama unazo sadaka kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao kwa kweli wanahitaji sadaka zetu kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu kila mmoja anajua maisha haya yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye kumtia moyo ni mimi na wewe. Kwa hiyo kama umekuja na bahasha yako, ninaomba upite mbele, upange mstari ukiwa na bahasha yako. Kama umekuja na sadaka kwa ajili ya kusupport uinjilisti unaoendelea mahali hapo, utatoa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na zote zitaombewa na mtumishi, na baada ya hapo tutapata wimbo mzuri utakaotuingiza kwenye maombi na kutufunika sisi wote chini ya uwepo wa nguvu yake Kristo. Haleluya. Niombe basi praise, mtupe wimbo wa kutoa sadaka. Haleluya. Zahidi, zahidi ni mfamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wake kamili. Zahidi, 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 zahidi ni mfamu Yesu, nijue, nijue pendo lako na wokovu wako kamili.
Yesu apewe sifa. Basi ninaomba mike apewe mtumishi wa Mungu ili aweze kuombea sadaka za wale waliokuja na bahasha na wale waliotoa kwa ajili ya uinjilisti unaoendelea mahali hapa. Karibu mtumishi wa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimeshika dhabihu kwa jina la Yesu. Ninaomba wema wako uwe juu yangu. Ninaamini wema wako ukitembea pamoja na mimi, chochote nitakachotaka nitakipata kwako. Haya, nyamaza. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua kwa ajili ya watumishi wako hawa. Wamesimama mbele ya madhabahu yako, e Bwana, mikononi mwao wameshika sadaka ambayo ni sadaka ya mioyo yao. Ninaomba e Bwana uwape sawasawa na haja ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza baraka za rohoni pamoja na baraka za mwilini, wafanye kupanuka katika nchi wanayoishi, wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Asifiwe. Haleluya, haleluya. Embo nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nadhani kama sio jana basi juzi, alikuwa anafundisha jinsi sadaka inavyoweza kusaidia maombi yako kupenya na kufika kwa Kristo, na inavyosaidia majibu yako kutoka kule alipokamatwa kwenye mbingu ya, ilikuwa ni mbingu ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na ya sita, lakini na utakatifu ukiwa pamoja naye. Wakati anazungumza vile vitu, roho wa Bwana akanipeleka kwa mabinti wanne walio mahali hapa, na wale mabinti walikuwa wamekaa kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini baadhi yao wengi siwaone leo, lakini baadhi ninawaona leo wako mahali hapa. Lakini naomba Bwana aseme nao, yamkini wataelewa kile ambacho roho alikuwa ananieleza, ya kwamba kuna maombi yao na majibu yao yamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapaswa kufanyia kazi mafundisho yale. Haleluya. Ili waweze kutembea kwa ushindi katika maombi wanayomwomba Mungu kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikuombe, leo tumekuwa kwa uchache, nikuombe kesho walike watu. Bwana Yesu asifiwe, ili wafike mahali hapa. Na kama utakuwa na ushuhuda wote, basi ni vizuri ukawasiliana na uongozi wa kanisa. Ukimkuta katibu wa kanisa yuko kule nyuma kabisa, naomba apunge mkono mtambue. Haleluya. Nimeona kama una ushuhuda unaweza kumpa, au viongozi wa vijana, mmoja yuko hapa kwenye kamera, mwingine yuko pale kwenye mixer. Nyosheni mikono namna hiyo waone. Haleluya. Unaweza kupeleka ushuhuda wako ili tupange muda mzuri umshuhudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wazi, na wakamshinda Shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno la ushuhuda lina nguvu katika kumshinda adui Shetani kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe basi, praise, mtupe wimbo mzuri utakaotuingiza kwenye maombi yatakaofunika kwa ulinzi watoto wa Mungu walio mahali hapa, waliofika, na wale ambao hawakuweza kufika, kesho wapate kufika mahali hapa, maana tunajua adui anawazuia ili wasije kupokea kile ambacho Bwana amekusudia katika siku ya nane. Karibu please, na wote mlio mahali hapa, naomba tusimame kwa kumheshimu. Haleluya.
basi funika macho yako tunabudu Mungu. Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu. Ni nani kama wewe Bwana
wala hakuna mwingine kama wewe. Oh, tunalinua jina lako hata wakati wa leo Bwana. Oh, tunasema asante Baba, maana kama sio mkono wako kuwa pamoja nasi Bwana, oh, tusingeweza kufika siku ya leo. Asante Jehova kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetuongoza Baba, oh, toka siku ya kwanza hata siku ya saba Bwana. Oh, tumeona mkono wako Baba, jinsi ambavyo umetutoa kwenye mitego ya adui. Na tazama mtunga zaburi anasema mitego yao imevunjika na nafsi zetu zimeokoka. Oh, msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiacha miguu yetu Bwana ikawa tayari kwenye mawindo ya adui. Yesu asante, ni nani kama we Bwana? Ndivyo ambavyo tunatamani Bwana ulimwengu ujue ya kwamba ukimpata Yesu umepata vyote. Baba, tunalisimamisha jina lako, tunasema asante Baba. Tazama watoto wako Baba, tuko mahali hapa, wa kike kwa kiume, wazee kwa vijana, tunautafuta uso wako, nasi tunatambua ya kwamba hakuna mwingine Bwana. Oh, kama ya Jehova, hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine Baba. Kama ambavyo milima inatetemeka mbele zako, ndivyo tunavyoagiza adui zetu wote, wachawi, waganga, washirikina, mapepo na mizimu, itetemeke mbele zako, hata mbele za wana wa ufalme, tunapotoka mahali hapa na kuelekea majumbani. Oh, funika Baba, funika vyombo ambavyo tunavitumia Bwana kwa ajili ya usafiri. Kila aliyetega mitego yake katika njia tunazopita akatetemeke, akaanguke Bwana katika jina Yesu. Kama neno lako lisemavyo, ndivyo itakavyokuwa. Hakuna atakayesimama mbele zetu, kila atakayesimama ataanguka Baba. Baba, tazama wako waendao kwa miguu, walinde, wafunike wako wabakio Bwana mahali hapa, wakiendelea Bwana kukuimbia, wakiendelea Bwana kuomba na kutafuta uso wako. Endelea kuwafunika Jehova katika jina olipitalo majina yote. O, jina la Yesu Kristo, tunakuamuru shetani ya kwamba sasa ni siku ya saba na kesho ni siku ya ukamilifu. Kila ambaye hajakamilishwa mahali hapa anakwenda kupokea katika jina la Yesu. Kila ambaye hajakamilishwa anakwenda kukamilishwa, maana ni siku ya ukamilisho, ndiyo siku ya agano letu. Yesu, shuka kama ulivyosema na mtumishi wako nabii Hagai katika 2:9. Umesema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko siku ya kwanza ya semina. Ona mahali hapa Bwana, ukatupe amani, achilia amani kwenye nyumba zao, achilia amani kwenye maisha yao, achilia amani Bwana kwenye kazi, biashara, achilia amani, achilia amani kwenye utumishi, achilia amani kwa nasi Baba. O, tukatoke mbele zako kwa ushindi, tukatoke kwa furaha, tukaongozwe kwa amani yako. Ndivyo ambavyo Bwana ninalisimamisha jina lako hioni ya leo Bwana, jina lako likatukuzwe katikati ya watoto wako, ili Bwana ukawape neema ya kufika tena mahali hapa. O, siku ya kesho ya ibada tukakuabudu we Bwana, tukakutukuze, tukiomba, tukishuhudia, tukifunguliwa kwa neno lako Bwana. Yesu, tunakukaribisha katika jina Yesu, wakamilishwa na ama Bwana wanakutafuta hata kwa siku ya kesho. Tunaziweka sadaka wanazotoa Bwana, ukazikumbuke zote sadaka za Bwana zilizo support uinjilisti, sadaka kwa ajili ya kuwatunza wapakwa mafuta wako. Endelea Bwana kuwakumbuka wote ambao wametoa kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya watumishi wako. Angalia Bwana kila sawabu ya watumishi hao, ikawarudie Bwana katika jina Yesu. Wale walionyosha mikono yao ili kutoa Bwana kwa ajili ya kuwatia nguvu na kuwategemeza watumishi wako walio mahali hapa,
katika jina lipitalo majina yote. Baba, ninachoomba hakuna nafsi ambayo itakuwa mawindo ya adui. Kila aliyeingia mahali hapa na kutoka mahali hapa, baraka zako na ulinzi wako usiwapungukie kwa damu ya Yesu Kristo. Kila anapopita, wachawi, waganga, washirikina, mapepo, majini, majinamizi na kila jento shetani, akaanguke mbele zake na kutetemeka katika jina la Yesu. Tunaachilia vyote Bwana, ibada ya kesho tunaiweka mikononi mwako. Tunampinga shetani, achilia ibada hata semina jioni, ili Bwana tukale na kunywa neno la kula uzima, maana Yesu anasema mtu aishi kwa mikate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Tukaishi Bwana kwa neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heri kung'ang'ani ya msalaba, oh msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ani ya msalaba, heri kung'ang'ani ya msalaba, msalaba, msalaba. Akikusema wewe ng'ang'ana, akikusema wewe ng'ang'ana, hey, ng'ang'ana, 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 kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania msalaba, msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Yeah.